Tumsifu Yesu Kristo. Mshangwera wetu Mwashamu Anthony Gaspar Laguen, askofu wa jimbo la Mbulu, ambaye ametuweka hapa. Washamu maaskofu wakuu, washamu maaskofu, viongozi wetu wa serikali, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha na mgeni maalum kwa tukio hili, Mheshimiwa George Simba Chawene, waziri, wapendwa wazazi wa mpendo wetu Mshangwera Askofu Anthony Laguen, wapendwa mapadri, watawa wa kike na wa kiume, viongozi wengine wa ngazi zote, kwa namna ya pekee Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Manyara, waamini na wageni wote, Kristo tumaini letu. Nichukue nafasi hii kutoa salamu zetu za pongezi. Kwanza, kama baraza, ni tendo la furaha kubwa sana sisi kujiunga na waumini wa jimbo la Mbulu katika hili tukio la furaha na la kumpendeza Mungu kwamba mmoja wetu anaadhimisha miaka 25 ya utumishi kama padri, na padri huyo sasa ni askofu wa jimbo la Mbulu. Baba Anthony, hongera sana. Mhubiri wetu baba na mzee, baba yetu Josephat Louis Lebulu, askofu mstaafu wa jimbo kuu la Arusha, ametuongoza vizuri katika tafakari. Baba huyu kwa miaka 25 ameendelea kujitoa, ameendelea kutumika katika kanisa, akiweka mahitaji, akiweka hali yake nyuma, lakini akimweka Mungu katika wito wake wa kumtumikia Mungu. Kwanza tunamshukuru sana Mungu kwa zawadi ya maisha yake, lakini pia kwa zawadi ya wito wake kama padri na sasa kama askofu, kwamba kwa muda wote amefanya kazi hii bila kurudi nyuma, kwa moyo wa upole, kwa moyo wa upendo na kwa moyo wa unyenyekevu mkubwa. Na amefanya kazi hii au utume huu kwa ari kubwa, si ya kusinzia. Nafikiri mlimuona leo anavyoanza ibada, utafikiri amepewa upadisho leo. Kuna mapadri hapa nafikiri watakubali ile prefasio ilivyokuwa anaondoka nayo. Unaweza kufikiri alikuwa anafanya misa yake ya kwanza ya shukrani. Baba Anthony, hongera sana. Jubilei, kama alivyosema pia mhubiri, jubilei ya askofu ni jubilei ya jimbo. Kwa hiyo wanambulu tunawapongeza sana, hongereni sana. Na tunawashukuru sana, sherehe imeandaa vizuri sana. Kwa kweli hongereni sana. Mkuimbo runasilo wale ya migakale. Naselo wale dahir nuratka. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa hilo. Askofu Anthony hakuwa kwa matumizi yenu tu, alikuwa pia kwa ajili ya baraza la maaskofu, na alikuwa anaongoza idara muhimu sana katika baraza letu la maaskofu. Yeye ni msimamizi wa idara ya fedha katika baraza, ni kama waziri wetu wa fedha.
hatuna hela nyingi kama mheshimiwa Mwigulu anavyozimiliki za taifa letu, lakini sisi tunahakisha zile chache tulizonazo na zile sadaka zenu mnazotuletea zinatunzwa vizuri kwa manufaa ya baraza na kanisa la Tanzania. Kwa hiyo hii pia imemfanya ajitoe sadaka kubwa sana kuiacha huduma yake ya jimbo na kuja kuhudumia baraza. Tunawashukuru watu wa Mbulu kwa kumruhusu muda wote. Amefanya kazi hiyo kwa miaka mitatu, karibuni akachaguliwa tena kwa kura nyingi sana ili aendelee kushika tena hiyo idara kwa miaka mitatu ijayo. Wengine wanaweza wanafikiri kila askofu anaweza kushika idara ya fedha, sio kweli. Wengine wako kwenye idara zingine. Na shukuru pia kwa wazazi na kuwapongeza wazazi Aerdo Gaspar na Babudo Gaspar na Mamisilo wale shemi. Wakati mwingine tunaweza kupata kishawishi tukafikiri padri au askofu wameshuka tu kutoka juu, lakini wazee hao wanaweza kueleza vizuri zaidi malezi hayo. Tunashukuru kwa malezi, tunashukuru malezi kwa wazazi wengine. Baada ya hizo salamu za pongezi na shukrani, naomba nizungumzie mambo mawili tu kwa ufupi. Tumeshasikia hayo mara nyingi, lakini narudia labda kwa lugha tofauti kidogo, na nafanya hivyo kuonyesha msitizo, lakini pia mengine hayajafanyiwa uvumbuzi. Kwa hiyo naomba mniruhusu niyaseme. Tangu wakati wa uhuru wa nchi yetu imeongozwa katika misingi ya utawala bora. Tunaye viongozi wahusika hapa, na utawala bora umejengwa katika nguzo nyingi kuu. Utawala bora ni njia halali ya haki na kuwajibika katika kuongoza watu. Uhalali wa uongozi katika dhana ya utawala bora unatoka kwa wananchi wenyewe. Kwa kuwa madaraka ya viongozi yanatoka kwa watu, viongozi hao wanawajibika kwa wananchi kwa jinsi wanavyotumia madaraka yao. Katika dhana ya utawala bora, madaraka na rasilimali zinamilikiwa na wananchi. Viongozi ni walinzi, wasimamizi wa mali ya umma, si wamiliki. Kama nchi ilivyojengwa kwenye dhana ya utawala bora, kwa yale yanayotokea Ngorongoro, tunaomba serikali irudi kwenye meza moja na watu wa Ngorongoro, iwasikilize, isiwalazimishe kuhama wala kuwakosesha huduma muhimu za jamii au kuzuia chakula kuwafikia. Pia wapewe haki yao ya kupiga kura mahali walipo. Viongozi wetu walinde sheria na sheria, haki na ukweli. Leo hii huwezi kueleza umma wa Tanzania kuwa Wamasai wanahama kwa hiari yao. Kesho yake tunaona Wamasai wamejaa barabarani wakilia na kupaza sauti ya kuwa haki yao imepokonywa. Utawala bora uendelee kuwa utawala wa sheria, kulinda haki, kuwajibika, uwazi na kuzuia aina yoyote ya uvunjivu wa amani, hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na baadaye serikali kuu. La pili na la mwisho, tunashukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa na nzuri wanayofanya, na hata hapa wapo. Pengine halaiki hii tungeshindwa kuitawala sisi wenyewe bila kazi yao nzuri. Kazi moja ya vyombo hivi vya ulinzi
ni kulinda mali na usalama wa raia na wale wanaohatarisha uvunjifu wa amani na utulivu, sio kupiga watu. Watu hawapigwi. Maeneo ya huko sisi tukiwa wadogo, watu wanavyokuwa wanasema anayepigwa ni punda. Hata siku hizi punda hapigwi. Kwa hiyo binadamu mwenye heshima au utu, wengine viongozi, hawapasi kupigwa. Usipofanya kazi kwa maadili, miiko ya taasisi husika, unaweza kuzalisha genge la wahuni, linaweza kuzaliwa. Lakini pia wale wanaopigwa wanaweza kujihami, na hatujui wanapojihami watatumia njia zipi. Na mtuhumiwa akikamatwa, atii sheria bila shuruti, ili apate haki yake mbele ya vyombo vinavyohusika. Tunashukuru sana vyombo hivyo vinavyohusika. Tunashukuru sana kwa kazi nzuri na kubwa wanavyofanya. Tunashukuru kwa kazi ambazo mnazifanya hata hapa tulipo. Na tunaomba sana tuendelee kulinda sheria, amani na umoja ya nchi yetu. Lakini pia la mwisho, tuendelee kulinda sauti ya Mungu inayotoka ndani mwetu. Sauti ile inayotuambia kila siku, hiki ni kizuri na hiki ni kibaya, tukiache. Tusiue dhamiri yetu. Tumsifu Yesu Kristo.